Katika shule ya Kitengela International eneo la Mlolongo, wazazi waliwapongeza Ashley Mumo akifuatiwa kwa karibu na Ian Muithi kwa alama 428. Wanafunzi hao walisema kuwa waliweza kufanya vyema kwa sababu ya ushirikiano baina yao na walimu na pia wazazi kuwatia moyo kila mara. We really didn't know that our scores would be next to almost the top, and we thank God for that. My target was for 440, but I got 430, which is not so far off. Shule hiyo ilikuwa na mwanafunzi wa pili bora kote nchini. Na katika shule ya St. Francis Overseas eneo la Matungulu, shangwe na nderemo zilitamba wakisherekea matokeo ya Wayua Kyule mwenye umri wa miaka 13 ambaye alipata alama 413. Anatueleza kuwa ndoto yake ni kuwa daktari. My dream school is Machakos Boys, dream career doctor. Nayo shule ya upili ya Alibad iliyoko katika kaunti ndogo ya Machakos kwa mara nyingine ilishikilia uongozi katika eneo hilo. Faith Kalondu alipata alama 425 na ana ndoto za kuwa wakili. My future career, I want to become a lawyer. Katibu mkuu katika shule ya Brighton International alionyesha kuridhishwa na matokeo ya shule hiyo, haswa ikizingatiwa kuwa hii ni mara ya kwanza kwa shule hiyo kufanya mtihani wa KCPE. We have learnt a lot. And we know what to do because our next year we expect to get a mean of 400 and above, and we believe that we will get it because we are capable of doing it. Robbie Omondi, K24 Mashinani.